What's up, everybody? Hope you all are doing well. Good morning. It's a new month. Happy new month, guys. So, guys, in case you are new here, welcome and welcome back to my YouTube channel. Don't forget to subscribe, comment, and share. Don't forget to tell a friend to subscribe to my YouTube channel, and I will do really appreciate it. And if you haven't subscribed, kindly, I don't know what you are waiting for, because una miss vitu mingi sana. Kindly consider subscribing. It's totally free, and I will do really appreciate it. So, guys, as you can see, it's a new month and new things. Yeah. So, in today's video, as you already seen from the title, today I'm going to prepare pumpkin chapati. Yeah, pumpkin chapati. So, if you want to know how to prepare pumpkin chapati, kindly don't forget subscribe, stay tuned, and songesha kiti karibu, and make sure you watch this video from the start until the end. And kindly, guys, also follow me on Instagram. I have amazing pictures right there. Go follow me on Instagram, and I will do really appreciate it. So, without further ado, let me not talk too much. Straight to the video, okay? So, guys, as you can see, I have salt, I have oil, I have warm water, I have salt, I have our pumpkin ziko hapa. Yeah, as you can see, hazijachemshwa bado, and I have our flour. So, first of all, kenye nitafanya, nitachemsha hii pumpkin yetu, nitaitoanisha, and then nichemshe, nitawambia what next after kuichemsha, okay? So our pumpkin is ready. Nitaziweka kwa jiko zichemke. Yeah. As you can see. That's enough. Tutaziacha zichemke. Yeah. So tutaipatia kitu 5 minutes iboil, and then tutatengeneza unga yetu kukanda, I mean, yeah. So we'll give it 5 minutes and then we make our dough, okay? Ziko ready, as you can see, zimeiva. Sijui kama unaona zimeiva, di zimeanza kubondeka. Yeah, so kwa hii point nitazitoa kwa jiko, niziwekea side, alafu tutengeneze unga yetu. Hapa ndio penye tunaenda kukanda unga yetu. So
Kenye nitatangulia nayo, nitachukua hii our pumpkin. Nitazieka hapo juu ni moto and then nizi smash. Ni moto zinatoa moshi as you can see, so nitazi smash na iki jiko juu sina mali pa kuzi smash. Yeah. Make sure umezi bonda zikabondeka. Nitazi bonda tu. So nishamaliza kubonda, hivyo ndio venye zinakaa. Yeah, so after apple nitaeka flour, unga yetu. Kumbuka unga yetu ilikuwa 2 cups. Nitaeka unga yetu and then nitaimix nayo. And make sure umemix unga yako ikamixika. Yeah, so after hapo nitaeka salt. Salt. After salt nitaeka sukari, but ni optional. Kama upendi chapati zako zikiwa na sukari ni sawa. Nitaeka 1 tablespoon sugar. Yeah. And then nita mix. After kumix kila kitu yako, utaanza kuweka maji kidogo kidogo. Kumbuka natumia warm water. Yeah, and then nita mix kidogo kidogo maji kimix. So acha niwaonyeshe venye ndai mix. So maji kidogo ukimix. Okay. Maji kidogo ukimix. And then unafaa kuwa na extra unga. Yeah. And then tunai mix tu. Sijui kama mtaiona vizuri. Venye unaona color imebadilika. Yeah, tutaongeza unga. Yeah. So guys, as you can see, unga yetu iko ready. And ukitaka kujua unga yako ni ready, venye unaona ibesheni yetu ni safi, si venye ilikuwa inakaa before. Msi mind mikono yangu. As you can see, unga yetu iko ready. Yeah. So kwa hiyo point nitachukua mafuta. Okay? Nitachukua mafuta yetu ndio hii. And then niweke vijiko mbili and then tutaendelea kuikanda ndio hiyo mafuta ingie ndani ya unga yetu. Yeah. Tutaendelea kuikanda. Let me acha niweke hapa juu ndio muone. Sink yangu ni safi. As you can see, hivyo ndio venye besheni yetu inakaa. Yeah. So tutaendelea kukanda hii unga yetu mpaka mafuta ingie ndani kila mahali. Okay?
Yeah, it's already. So guys, as you can see, our dough is ready. Unga yetu iko ready. Yeah. Venye unaona ainishiki mikono. Hivyo ndio venye utajua unga yako ikiwa iko sawa ama haiko sawa. Yeah, so kwa hii point tutairudisha hapa kwa hii bakuli yetu. Yeah. So nitaeka unga yetu kwa hiyo bakuli yetu and then nitamwaga mafuta juu ya unga. And then tutaiacha irest kitu 20 minutes to 30 minutes hapo. And then tutakuja saa kutengeneza chapati zetu. Nitaifunikia. And then tuiache irest. 20 minutes zimeisha, as you can see, hivyo ndio venye unga yetu inaka. Yeah, so tuta endelea. Shika pan kwa moto, ishike moto. So acha tutengeneze chapati zetu, balls za chapati zetu. Unga yetu ndio hii, already isha rest, as you can see, hivyo ndio venye inaka. So nitaitoa hapo, nieke aside. Nitatumia hapa juu sina ile kitu ya nini ya chapu. So nitaeka unga yetu kwa penye tutagongea. And then nitaichukua ikiwa hivyo yote. Naonanga hii ndio easiest way kufanya hivi ikiwa mara moja badala ya kukata zile moja moja ndio upake mafuta. So tutainini tu hivyo. Hivyo. Make sure usipige ikue light sana. Ndio chapati yako isitoke ngumu katikati. So after kumaliza kuipiga hivyo, nitaweka mafuta. So guys, nitapaka mafuta kwa unga yetu. Yeah. Ndaipakia mafuta. Nikisha paka mafuta nachukua kisu. Nikate sasa. Yeah. Nikisha kata hivyo so ndio ndatengeneza balls zetu. Hivo. Usieke, make sure usieke chapati zako zikuwe nyepesi sana. Yeah. So, hivo ndio venye tunaeka balls zetu. Ndaeka hiyo aside. And then ndachukua ingine. Tuendele tu. As you can see, hivyo ndio venye zinakaa. Yeah. Ndachukua ingine, hivyo tu. Tukiendelea mpaka senye nitamaliza kuziroll. Kumbuka pani yako inashika moto. Juu immediately tukimaliza kurolizi, tunaanza kuzichoma. Yeah. Hivyo ndio venye zinakaa. So guys, as you can see, already nisha maliza kuziroll. Hivyo ndio venye zinakaa. Yeah. Hivyo ndio venye zinakaa. So, acha niangalie kama pani yetu imeshika moto and then tuendelee. Yeah. Pani yetu iko sawa. So, kenye nitafanya, nitaeka hizi hapo kando. Hapo. And then nitachukua moja. Nichukue unga yetu extra.
hivyo. Nitai roll. Uta roll nini yako mpaka kiwango we mwenyewe unataka, ya? Make sure ume roll vizuri, side moja isikuwe na unga mingi, side moja ina unga mingi, ya. So after kui roll hivo, nitaichukua and then nieke kwa pani yetu. Nimeiweka kwa pani yetu, ya, tutaacha hiyo side ingine iive, and then tugeuze, tukiendelea kuroll. Alafu make sure umeka chapati zako zichomeke both side, ndio itakuwa imeiva ndani. So nita roll chapati ingine, tukiweka kwa moto, tukimaliza tutazichoma. So tuta roll chapati yetu, unga yetu number 2, ya. Make sure umeiroll vizuri ndio side ingine isikuwe kona nyama mingi, side ingine aina nyama. Yeah. So tutaendelea tu kuroll tukichoma. So nitaeka hii pia kwa pan. Yeah. Nimefunga leso ndio hiyo unga isiniende. So usimind. Tutachukua unga yetu tena tuweke hapo. We roll senye hiyo ingine ina nini. Yeah. Alafu make sure usi eke mafuta kabla unga yako haijakauka. Hiyo chapati yako itakuwa mbichi ndani na nje imeiva. Yeah. As you can see ime maintain color. Kwa yellow. Tutaendelea kuroll hiyo. And then tutakuwa almost tumemaliza. Okay? So nitatoa hiyo. As you can see, ime maintain color. Nitatoa hiyo, alafu nieke unga ingine. So guys, as you can see, chapati yetu ime maintain color. So kwa hiyo point, kenye nitafanya, nitaeka mafuta, ya. Yeah. Ndapaka mafuta juu, and then tutaigeuza. Senye huko chini kunaiva, ndaeka mafuta ingine juu ya hii. So nitageuza hiyo side ingine. As you can see, chapati yetu inakaa poa. Ndeka mafuta pia hiyo side ingine. Yeah. Tabadilisha hiyo side ingine. Wow, hebu ona venye inakaa poa. Very soft. Ndapaka mafuta hiyo side ingine. Huku juu. Ngoja hiyo side ingine iive. Yeah. Oh, sebona venye inakaa poa.
Alafu usijuange kupika chapati moja moja, mimi upika zikiwa mingi. So ndeka hiyo side nyingine pia mafuta. And then nigeuze. Yeah, wow. Zinakaa poa sana. As you can see. So guys, chapati zetu ziko ready. Nitazitoa kwa moto and then niwaonyeshe venye zinakaa. Yeah. So guys, as you can see, hivyo ndio venye chapati zetu zinakaa. Wow. Soft, ziko na layers, as you can see. Wow. Wow, zinakaa poa sana. So guys, thank you so much for watching. See you next time in another video. And don't forget to tell a friend, subscribe. And definitely try this at home. You won't regret it. Ukikula chapati au utakula chapati ile ingine ya kawaida. So thank you so much for watching. See you next time in another video. Bye bye.